mkubwa, na hapo tunasema ba mkubwa analea vipaji zaidi. Hata hapa niko na talanta mtongo, talanta hii ni talanta mtongo. Vipi, unaitwa nani? Naitwa Gray, one headed gang in the city. Cheki, huyu ni msanii mmoja mkali sana, msanii wa hip hop, yani calligraph. Uko wapi? Yani wao wasanii wa Tanzania mko wapi? Huyu ndio bingwa Kenya, yani bingwa wa hip hop. Tazama, twende kazi, let's go. Now ice on me na kill the beat stage ni moto. Tupige mafoto mistari noma kwa soko, imetoa marifu kwa loto na meza with the beat. Nime bring ndoto karibu, hini block tuna aribu, roa nani kama wingu, tunapenya tukue na wivu. Story ni kwamba tuwezi kama tona wavu na tris maniga na mali wako wa cheki, I'm the best. Check check check, tuna run e game hood kama shini, sura ni redu skuje na maswali mengi kwa mdomo za nini. Funny that ola rasta halika sirika jali madade yake na bia. First hali apa eti Sunday ni mangwai, kwa nija kujio dream nataka kudrill. Alafu nipate time kudrip instant na madat kiwa makumando mbogi mtu mbili. Yo, one headed gang in the city, cheki. Safi kabisa, naftangu inakuwa ni moto kabisa, msanii wa nguvu, inakuwa ni moto. YouTube anakupataje? Ndio Gray, Gray the great one. Ah, Facebook. Facebook pia Gray the great one. Bila shaka rafiki yangu Lutea Africa Safari mtongo anapatia visa ya kwenda wapi? Dubai. Unapata visa na Lutea Africa Safari. Visa ya 1 month na visa ya 2 month na Lutea Africa Safari. Wananiita Bam Kubwa.